Ya inivude Busega Films Production Sekata wa Siraja Nera. Nenge furumide ku SK Videos kwena J Center Business 32 agatula bikarango kayo. Nida la dala katukuwambiri liwa ni mkozi. Katiyoga ato ya ula mkozi na kula. Choka miyoga na tobi tegera. Wana mwana nama mita shaloni lubwa malozo rigino nemzi. Ono yenyini mwageza kuchurupanya. Omukozi ya soka ya favari tu huku bili. Omuchana avari mkunyo gilasi ne msi matuka. Omukozi ya lete buhuku bili ya lita manyichiri makagano. Kume mwari mwebi okola Fatima wazelo. Mwana mwalo rigino nemzi ya mkozi ya lete buha. Nafuna kusampa yobi okola yobini makagano. Afunda kukumo mami kumachazu kukabamu itazu wa Robert original name zi Nagabi yafunda musaga Sekata wa siraji ya jitende sana juandika Lave savu Chiche chini mbisambi wansi nteko kukidaba Kike kidi yole kanda Baba chari ingiza kumbo mkazi wa ya musangira na ye buza buza anga atirizo bugu Mkazi na hache manya bawa arabi kaina mwemi zi Ejo kuchondola The maid weba jise Tuna wakarango kayo na atomero urujito zanyi somutunga mwenzi Gwenyabu Wajia kolachi, wajia kunzi wila musajia Nada mune madam, chechi kwa ambazo bukete mnyumba yangi Bucho Tuna bakara ngu kayo the maid Bucho Nagambi ya fude busega films production Tobidanga mchisigo gumani gubira ngu nsadi kakama nyirani Mamita Sharifa na mawanda Ye mkozo mpia ya jia Unu mwana mwana kwe tula boligino nemzi Omukozi ya kube miranga na duka na afunume nyumba cheche chini mnyumba cheche chari wano mamureta anga mbega akete Lechati so omukozi ya soka Omuchara ba asovyo lugere E girasi na soka zimu waula E nyumba ya limu hebi hoko na vyayo Tugenda maso bajise meidi karango kayo Kakati semaka na nyini Bwembang Ndinako Bwembang ngambi entino ugenda kugira Katitojongo omukozi ono walio chuhulida Njagaro jemu ruvanyuma ngo mkazo nutali iwo Umami ya ina mwemi ze joku Ekale njakuja Tula bakarango kayo bajise de maid Umuchale alema njibawe simwenzi Kumbe no mkoze waka Arabi kaine songeza mreta Yamu ita shifa Wanji mami Atopado okula yocheyo Mami mbade no nyamugati Echirie waka Umuchale na yache unya Ya ito mami banyango gando renga na mkaguni manjini umukozi jee kweke nyoka ya ingi na Nyumbe ni mwebi ya kurabani muda ye kwese Nogendo renga na usata Yafuna sampe soka Sampe ya soka na nogendo kweto gereze yebi okora Ntebe zita ambula Yosadi kuhanga zita ambula Chicheshi ni mnyumbe eno Baji isa the maid Nyumbe ni banyango nyoka inswele ya kura newo la nyumbe ni mchichi The maid Again, watani kadi Ono mami ita mumbe jamari ya morigino nemusi Watani kadi kubuzano damo okusiri walina Mzenja kupate kama njira kubani Burjowe mkubuza mganda wangi Ono yali mganda wa mkoze ya soke ya fa Nga uliwaba buza Mbakeza ako mbuza buza To manjira kwa chimanjira chinkubo richide gabi tama O manjira ani To manjira manjira nze baji isa the maid Nagabe chari ya mrembe nyo Ewandi kilwa niotendeke wa sekata wa siraje Furumide kwe SK Energy Center Business 3 Gifune kati Irane matundire wona ya kusasa na